huyu jongo garjongo ya ukayanga bo wana mates leke na wakumuri chawan wara garjongo ya ukayanga bo wana wakumuri chawan wara maisha wa himiliwa nilitengwe la he daula ya haki warenga umfu wafanu wa uhuzao kisiasa onduanu nga mwachu wao uwararo nilipuru nku la zalwa nilipuru nku la Abdu Hassan nemtsoshe wa metro Faham wa metro Said Ilarash ni mjanji wa Jibril wandunda wao wararu wa udo wangu shampa warwawa ya ukaya ngwanzao wa onetsinu ichidamu warengele suala garjonro ya yo ngilo namna yenu hama Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu mkodungaye norenfo wanamekaunganyi hule ni walo karibu kaosi kawadzima heza jiri abainuti deside hukaya Tanzania ndongozua na ama watangazaji hujumlifu hao nezika wikao ya mtangazaji mkomor ya ujihunda haukaze grupu izongizo wakati wanguo kwa wenji gizo zinji watangaza jingwa wenje zikaungizo zinji haini usiku usha ngarishele wawo nezika weizo heni mru nguo neso ze fikra za hae usioni memedie kao odo ya jihundrao penge mesaji ya hangu ijai wa shihebanu kwezi batukufu samahani Tijani veshe uwa tangaza juwa ntipia. Ni sindika. Ikao ibali ya lidzina la sindika ya huwa tangaza aji. Apo wazi wa hatu. Nwana ni asikao. Nyumishie sindika ya huwa tangaza aji. Enamnekao. Ikawa jiri nrungu ya husuya ni mtangaza aji. Isha ujo ujuha. Waindi wa himilia imanya nyao. Tifikirambi. Tifikirambi hata hata. Yefikira yukaya. Waduka ya mtanganyihu wanruba kibadzima. Shazi nrungu zili yo. Ngapo uharamu injiri lo nwasi wa saya le mojofwa mwe hatu. Zabari hindi, edalirunda zinu zijirio. Ekama nada muhajuzi sa, faida hindini, ujoka hihundra, eka unga webahamika o malezi kayati. Yonde ya mandu, avayo kaya weujua, wekuji, zenrongo, wazirosheya, sha emale zingayo kayati abondo bwa mwandu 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 yabidi manadamu yajifikirie emale zine tartibu ya mbili liana mimi sagafu mtuku bale nga wakatenga mzimu ukaya inuhazi ya utangazaji gamde jezo mishiye ndro video maisha wa garjonro ya ukayanga bo wana wakomori sawan wara maisha wa himiliwa nilitengwe la he daula ya haki warenga umfu wafanu wa uhuzao kisiasa onduanu nga mwachu wao wararo nilipuru nku la zalwa nilipuru nku la Abdu Hassan nemtsoshe wa metro Faham wa metro
Said Ilaraj. Ni mjanji wa Jibril. Wanduna wao wararu wa udo wangu. Nono kaja oze. Ile purunku. La zalwane le purunku. La Abdal Abdu Hassan. Ili namna le imakalima ya ruha swafu wanyo ni hae. Kabati mndu. Utsujua ukaya. Makalima hamada ya ubengwe de uya haho mduka juhamba. Ntuzi ya nono ya tabizo nza oso ni mabdala. Ntuzi ya hata misagafu. Abdala nga mjua ukaya ujua ujiburaha na mimi misagafu. Akonja kujana ni abdala. Nambi ukaya nono hufanja oso ni mabdala. Nono nono. Njaka ujana nambi hedio. Tijana rongozo wa tangazaji. Ikao ujihunda harumaze media njini zinu. Suandrunga koma serio. Suwa umvushe utihembebo. Ya hazinu, ekame misa gafu, nga mrendozo mimi nanzao, hosoni mazefikra nanzao mimi, nenamna nanzo mimi nikae. Ya abo ekanga mnadezi wa hasibabu de hazinu, rami rani abo tipashe ojimla. Ebenge henu siku, consulta nono. Yeu jini kana fasi hadee mabavu, hadee miji, abasaha komeo watangazaji. Kajahamaru watangazaji wa ntipia. Narambe hako meabdala. Shanga mrambu wakaye nusu bangu ya hatu, kawanoka ya hata solution. Jokiri mrara zone ujinka, busa gaiba nunga nzo wanruwa fanyi. Yeri jofanya. Kabati mru, yode mana mimi nina mba wakaya, kabati mru joko buhambe ngufanyo solution wakaya, watangazaji uwa mrikao, kabati mwele wanu wakihazi ubelilia nao. Heni mru ngondu banu walura jana na ralishiu na zibizi hili. Gamzambo banu. Tenabu gamzambo ili, eka wanru nga bomba biza wanru. Wajua kana hikma yokaya, sagafungwa mbo nanyi, natolo harumaze grupu za kitangaza jialiyo. Gamjujua hunto wati problem. Yoti susi. Shaye jazinu, kena ukiri nyinyi mrufulani hwele wanana nono, ya keka mjima rongo za nono, usoniweze rongo ikawudu ya zifanyao. Ritinjie haruma aferi ya hae na abdala ukaika benza nae na abdala. Shana rambe aferi ya kihazi. Ye fasirie faida iliyo haruma sendika ya huwa tangaza jihindri. Ye fasiri nefaida iliyo haruma ze grupi za kitangaza jihindri. Hukuma daibi joko renge wa mtangazaji. Davabi mtangazaji ya joko hundra haku soni mamru. Na mru. Ani mtangazaji na mtangazaji. Shaya weka wende watulanazi mguo. Ngarjo juari wala we rambo kaya. Yuan fera hawa wa hili na wende wa jaranj. Nonu nabdari. Okaya le kalimalo kaya. Le purunku. Lazalone le purunku. Avayoka Abdala, shesimusha Abdala, shana rifikiru kaya nono wa imtangazaji. Abdala wa imtangazaji, ngumdeyo harumu hazi ya utangazaji. Yo ketuta wa aya, ketuta wa mduri ndia belu hazi yohelewa. Ikanga waferi politiki ilio moni ukaya. Nono ngwambo kaya Abdala haruma. No, udawla wa haki. Vaha Abdala ngujujambe, nono wa huruma. Ne guvernoma. Ihoti ni homi misa gafuni liyo. Hawkanga mjoka ni mreto meleo mbabanu wae. Obahanun liyo ande hazi hosi wanayi. Awosi watangazaji sontipia. Hawosi wanurubabu harumaze rezo. Hawosi manimatori sontipia. Banga wazeluha izu wanrabu zambaka. Eba ni watangazaji rangundi. Izunga zuhambishi habani. Nenge na mruna tuhamare na mna yeye anzao. Shem izo na nzo na mbedu kaya, eshe wongi shondaba. O utangaza jingu ondaba, ye hazie faida hindi. Yeshe osha he hazie nundaba. Yeba nunye nyinga mda zao nyisendika hata mahandao. Mimi tunanji ya prive nduamba, tipara fulani. Timambia rongo fulani, kajaja ya zamba. Nga mjokane nda prive tipara fulani, timambio kaya
vanuza ndongo zilazirisa izo ya joja zamboti ngwenite ndizo na mambi ya ngujwa bandrabu. Nga mtongo zambaba na rumere zo andro ntipia wazishie, heni mdungu joelewe, heli anzo elewe. Nga mjua kanga po atangaza juwa johishe video inu, shamimi, ekena mnande hii, tunorante hazi, bami mifiri niyo. Shanga mambo kaya, yabo si watangazaji maudu fulani ya tirengwa hezo magobani, alafu mdwa rambio na telefoni, huja hoso niwe magobaha. Udamba miwe ide manama nga mwuzwa niye ba harengwa. Na mpartaje video basa gafarengwa reteo. Yeketina ta faida. Mii nuhonso ni mwangu kena mnanda inu. Iyo ijo kana faida ingenga po mwile wano. Haukaya abo rijo shanishu kema nyasi harengwa. Heni zijoko mhunda humagobania liyo. Sabu wanduwa ziju wa ukaya. Sagafu harengwa ngutiritiwa namna fulani. Hahundwa ni ndongo fulani na sababu ndongo fulani. Yoti mbi. Sha ijoka yoti mbi. Yengi papa nungabo mwele wano wahazi. Shakabati. Ngoto hundra sagafu avuru sinzo. Wala avuru jaoba. Weye kanza woi. Bahe weye kanza woi. Sha ritawa wa ukweli wa hehazi. Donk zisababisha. Wenji wa utirete nono na ii. Pasko wasawa mba. Nono ya ulewa. Nono ya jau. Mitri ujohambe heliyo. Shaketu jisa ukaya nono mzima. Hakika mguno no bahari mdungu jobia zwa kange na mabandi. Ari mdungu jobia zwa kamrio plane. Ari mdungu jobia zwa kamrio mwikoni, ariye mkazi, ariye mbeni, ariye mjao. Halafu mbratu ya haru mwerezo ambe zonzao. Apopa hebu watangazaji na mangali haru mwese ndika yu rifumbu wa obanu. Ngejoka ngabo bandu wa ujibwa ninonu. Ngabo bandu wa ujibwa nabdali. Apoka unorongo wababu bahi, unorongo wababu bahi. Wala konsulta, wala demzeye, wale kahamba amba. Shabuka wata ta solusyu. Sonti pia wadu tokarla zeho hizani riba kwa hizani rikebanu ridore male koti. Ramba lewa ngarudushi labda laba. Suyiru ngujo reponde nono. Yabwe hasatu niyo. Yabwe mkoba zima wa hatu uo. Lukayarda zeliketi ridore male koti. Namke masoriye watangazaji. Namke masoribu watangazaji. Baba nungabo minofu ya haisiko. Enge suanti pia ni mdu nganzo heba na roha mbe manyanya. Ehele hahe kapajaju kamba nrongo au mba hindu husuya na unele zina la mtangazaji. Upulifushe ojo kayaru mwerezo. Namna bijo kayaru mwerezo. Uwakumorua lofaranta uko atina bezwe. Na boti. Mgwa jela heni mjinaba hanga po media. Ngabo ze habari za homji. Hawakango tuwa hula parisa habari za anda huvini na za habari za anda huvini. Apo tuchudua ngale huwa tawe ele burkuti. Shainu rezo. Uilindua ukahari siisi. Wanruwa he rezo. Dasi mradu koja ya somese. Mru. Ya mambie faida ya mtrankili ya siseja uya hezeja. Tujayu ndihevala sisi de mabwe mbweso ntipi ya sitoka ntirijide ya rijamba ambiri sisiri heza. Ndasi wasi. No, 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 savapa. Franchement savapa. Mimi ntuona. Vanu. Ntunji yo pande wa metre Elarifu na Jibrilu. Ukaya hawasampani ya wadea. Na wade, shanga marumu hazi. Anti makalima ya huamba. Yanu, anti makalima ya huamba. Garjuan roo ya ukayanga wu wanawakomori sawa nwara. Baishwa wahimili wa nilitengwe la heda ula ya haki. Warenga wu mfu. Wafanu. Wa uhuzao kisiasa. Onduanu nga mwajuao. Dupina ndo? Uwararo. Endo vina ndo bonono. Nilipurunku la zaula nilipurunku la Abdu Hassan. Nemsoche wa metro. Nilipurunku. Lazalwa nele purunku la Abdu Hassan. Franchement banu sisi wa komoringa mjuo karumerezo so ntarume maranya. Bani maranya izombali hakanga bwe mafani wa nono ngabwe mafani wa Abdala wa onti pia ngwa joji hanyi sarmazerezo wa dore male koti wala himilie nono ya be mzenda webo nono leo humwani hude ya Abdala tarjibi wa zorhoza tungasima fiyeri hakale leo humwani so afi humjianro so afi. Izonga mrambu ngabwe mafani wao. Washabaka tele internet ya wadunji ya waduhamba ye mzendawe. Ye mzendawe bonono leo huwa Abdala. Yusunga zijuambishia ye mafani wao. Ngapo mafani wa Abdala wajambo kana ba Abda. Nono hamba ye kutujibu.
savadir gabon rojo do tsutsulia wao shawo ntin hajana wao mafani wao e mafani mlo na hajana wao do ambao watangazaji au rambao si watangazaji au rajikubali na tuamba mani mature na sisi ntipi henu mrukoba buharu merezo ngabo ikao shambao sendika ngabo yusempia ngabo tijindo bina dobina dobina medialini na wauna wauna wauzo ntipi ezika uizungizo ebanu kabana hukuma kabana hukuma ya mrude yo mtangazaji hamadae ya mrumenyo hazi ya mruhamadae heni mrungene furso ya haile wakati sianenda mina mtangazaji hapo mimi nga mtujujuani jebanu njena mbizu yanza wapa hea kenti huya mbizu yanza wapo baya isindi yo ibirihisa yode manarambu ukaya kabati shehu heni mrungwa mbizu yanza unofanyizu yanza wapo itongeza kabati mba uharetoka uyonzi haukaya mrajori ya ukaya mtangazaji fulani ngujokaye na mru fulani wa detaiye namna zendongo zambishi au zarendeshe no kartsida mzima kartufika na wazima kartsuwa na so zima chaini mtangazaji mutoju ngutohea hade wasai vingi hapo zinde kabati shua awe makalimanda yanu no nongu jodo ya mbezu yanzao na mtifanyo kaba nisi kartura mbuwa bonono banu mtifanyo kasi kartura mrambuwa ni bonono hakika Mungu shawa unu alau muonda wanwabali yale zina la sindika mwanzo nijue feidani indri. Dekanga po mpira la funfanya baji. Heni mraja hunde baji jobali ya ye sindika mrendo mpirani. Ye efaidaha nyubo sindika ndoka eka mru hafungwango magobani. Mrambio muhe ho magobani. Heni mrenda fanya artikli he masuila hea hea nzao. Ya mbeba nu fulani hafungwa. Ye faidahi sindika hindri. Kabati mrubani ujo kona bia. Amjua kese ndikangwa weyabu mwa ujo ishezo njoka hamba. Timabia ni mrubani minti itungwe mbidi. E kese ndika wanto armo grupu ti problem. E kaze o waheze media wanto armo ze grupu nili yoze watapu. Iyo ti susi hata minti na hata problem. Mimi sakafu ntila hata susi yoso ni maze nungo yusu. Nongami haruma ze grupu yusu pia. Mimi ngami. Shantuwa ne faida. Hauke faida ndaino. Eka mzima ndasi hakomelwa. Tiba hiyo ndi haka mtrangazaji hamanda ye hamkomea ibidiwa kae. Ranjuma ya huwa tangazaji wa huwa wapare huwa ilu wa waishili ye. Eba nga problemu ndi. Ekanga bozo bitiza hukma ibitiziwa. Shaka bati mrujo oze ya biti hukma kabati ata mrunga mzima. Ujo paro hamba hukma. Nzima au tengwe zima kabati mrujo subuti ya mbeti jawo. Hakango jo parisa uandruwa walwaru mesendika tizamba banu. Baundu ya hao, wawo nono 100%. Baundu ya hao, wawo abdala agwa 100%. Ebe ngapo kwa nuju wafanyu lwa jujumawu wa ili unuhini mbrunge na shekwindi shahe waraba wendi. Yabo, ikihazi, hau, efaidahe hazi. Kartu yuona, karjaka nsijeri yuone, kamtulela, ni matende kamtulela. Hakanu nuno dekino watendaru mwezi. Wala ntu haraya ukanu nuno. Ihazie huijua uyo kaiji. Shamti ishe jau. Beka mrungu juonrungu. Shamdru ya mjau ira. Uye mtofada abu abu keri hata. Keri hata rahana mru. Wa ujua zen rungu. Usha uye mjau ira. Abu wonga abu feida hindi. Nuku abu ye aldariru mizao. Le kiyori rao. Disendika. Na mjikome ye maruhe. Lizika umbali na baliza huwa tangazaji, rangusi mpea na wawonti pia. Na mrenti eleboeti loka wanru, yusempea nga wanru wenji, yesendika ngeo na nru wenji, fulani na fulani na fulani, no yoti nizo ranzao. Nga ranzao, ya hazire nga kisurie. Shemare yangwa unahake, henizo wajoramba, ya nti di makali matiduhe ya Facebook mruya damba kana dele purunku lazalo anile purunku ani no nungu no, subuti aji oze aji be nafasi ya abdala purunku ya zalo ni purunku kabati mbandongo we dhalili funduni ani hama purunku apopa tutna zanga sibanu basi basi rtubula nono banuno kanoju ufungwa hau banuno kanoju wao hushili wa hau. Banu no yede nono hau. Banu no ngena mabandi.
panono ari yautiya maji zowe nchido ambao benge zo suifanku aniwanu komoreka amba womlevi ikam komoreka ambi waka wena mabandi uojuanro wa sirikali apuda hingene tiso hata apuda sikapati mba mringa mzi madushubuta mrongoze mruola babala ula hasange nufaumi apuda shonde she tiso shamru waka wenge wohana mabandi uwa hana wanro sirikalini, uwa ya ujua wanro sirikalini, uwe kaha mbabo bahi ngojo jorengwa, ngojo siswa, wabahi shwe tisu mdoa, mdoa tila shwa hata mdungufo. Izo na kanza nabe, tikanza ni hebanu ni laani, ikanga bajo kubiti hukuma ya nono, ikakabano kubira hukuma ya nono, so ni mwesendika, njamba hukuma o mahakama wajuko renga nononde wa mfunge. Mimi nga mrambu wakano noka nojo fungia. Mimi, yaka mrungu nizo ka zabarindi nono tujo fungia. Nga zilo huja apreshano noka nojo fungia. Izo midu mwambio nonoka nojo fungia raha. Wakati tindo u. Tujo wakati mrojisha basa, izo nrabu. Zida basa. Nga mtungiza. Zilo zinji shano noka nojo fungia baha. Inunzikao haini mredo funyele zito hablangali ya hembidi. Donko nono kanudo fungi habasa. Benge abo, harumambana ya siyasa. Harumambana ya kitangazaji. Harumambana haini mredo ya wanao kayede mhungu, yede jau, yede usiso, yede uwezo. Baina ya nono shabaka tele internet ya na Abdala Abdu Hasani haruma zerezo. Gamashelo mkomurati jojambi ukaba nsaga fukuto shelo wakatabda la uambu kana nono wala mrumushe. Gamuze shelo madaba dala hazamba. Gamuze shelo. Shalesu ala linu la husuya na fano. Haina mrungu heo ya mbezo enza wa harumerezo. Au ya unesaze fikra za hai. Abdalahi ya hamba. Yesirikali hawa chendo waluna ya hukuma. Ya ujua waishilie Abdala. Ya ujua wajue kweli na nrabo. De sirikali. Wale sirikali kejajo juu. Ntu aminika ata prokurora josubuti ya hee. Ya mbikana Abdala we purunku. Lazalwani purunku. Yeno no weweza barindi nuwa turengale suala wajinika. We mruhindi hata wambokaya. Nono. Abdala. Jibrilu. Metre Elarifu. Nguanza watie mshakati ya rumensinu. Tiba hi wade. Panga rambu wao nro. Ya ukaya. Ingebala. Ya sirikali ngwa aplikeo sharia wazamba. Ukaya banu mru. Mru tuto da mru. Mru tuto uwa mru. Ha ukaya. Ika fulani hade ziwa. Ya ba sirikali ya ujua fulani hade ziwa. Kwa hade ziwa zabari. Wajua wataha mru nda fungwa. Shafulani hade ziwa. Uwa mru kajunda, kajuta hoka jenda fungwa. Zabari. Ya po bonono. Ya makalima uya mbao. Nga wane haki ya ahu. Ya ujua wambe uwenesezu wambao. Uwenesaze fikra za ukaya. Abdala. Ngorungonai. Metre Elarifu. Wambandrabo. Jibrilu. Wambandrabo. Uwenesaze fikra za ushale purunku. La zaulane le purunku. No. Ekihazi. No. Tidehelio. Karjamba kamja tendarumwe hazi. Mtendarumwe hazi. Shamtende majulungwe. Mtende majulungu ya harumwe hazinu. Bangapo wandu wadungo jibia ziza harumwe haze utangazaji. Mratija hawaza harumwe haze utangazaji. Hajano nesapaji bahari ngiyo na masa abone. Ndungo tindiyo. Tidoka yangiyo na masa abone. Ewanu masa abone. Walo abone harumwe haho. Nuatungosha mshakato. Atungosha nrabu na malapizo. Apo kawasa tafaida buhari hao. Shango juwe heli ya hoa komori. Wohanza ndungo za udea. Hata zepaji ikawozo utia wanaskechi wama dezanu na matrahizu na nandrongo wa ndehambi. O izo ndezepaji hapa sazabwene wangu haku waku waku. Ndezepaji ziti yao mataya. Ani zidua fulani ya repo ndeo fulani. Fulani ya deyao fulani. Izo ndezepaji wanro wenji waluma abone. Yapo mkomori wetide mru. Yatuko jami mimura jani pia ziza sababu paji ilo nandru wenji. Sindiyo. Shamru ni na nibiazi ze hazi ya fanyao subuti mri yaone ukweli mri ambao hanyo ni hae. Mru naone so uneja na heka sagafumi minga mishababi.
a nga meki ya sinu e ya po minti nona zerisa hotu habanu wakumuro ntipi angwa nangali yao halafu ntu kanti wanu na mbendrabo na mbemishakati kutuna kamunga tungorisa mtungo huwa na nrungomi kinyume mayabo enamna nlo inu kia sinu lo inu nga mjoka o wanrika o hanze sura ya sagafu njamba wanrupe onanza shaka mjoka heni mruko hanze sura ya hangu inu nushababi kia sinu lo inu dembabi za nrungo kweli nzima njo habanu niyambe. Iyo ndesu ifeko ujise kamdungu jiniko. Iyo ndesu ifeko ujise kamdungu jiniko. Ika mdungu nge moto nguheyoneza kweli. Ika mdungu nge moto nguheyoneza kweli. Yabu ntu hanzana mbeukaya. Vanu fulani ya ujua hazi. Fulani ya kaji. Wala ntu tungu ukaya. Nono ya ujua au Abdal Abdu Hassan ya ujua. Ngami harumashe tendwa ukaya. Ihazi ingerisa wakange fanyi wawo na hii. Ye hazi ngefanyi wao nai. Ye zidwa rideza na unopula na Facebooku. Tindondro. Titobia hata si watangazaji. Titobia. Haini mtangazaji ulo mtangazaji. Ujifikiri liyo mwiswa heleo na maudu. Na henti arshivu njema. Oko wana wajua. Waje wado juoka mbaba hao. E hazi ya hae. Hakufanjawa kufanjawa kusisa jawa kuheza jawa. Wallahi ntina mbanrongo. Bonono. Nuanro hamandawe. Niko kafier niyo mimi sagafu de mana nabo kaminga mjoka prenu lwani fi hasababu de hazin tsona mbarongo bwa komori mimi koni jiwia hamade kiasin loinu mimi deja mina wana sha zohuni jiwia kiasin loinu ne tartibu ya hangu ni hazinu na ude kama na hangu hajuha kaneshi ya kati fungwa hasibabu yokaya tilembela kufuli timitamana wandu tisisijau tiheza jau no. Ngujwa mbiwa hadisi yo kamba bahu hafungwa huka haka mruwa rezo haba nrungo fulani. Zimfungu. Hau kajafungu. Vanu hata mrajokolo juwa ka eha mbaze kweli, eha mbaze nrabu. Iho hule. Au kaba naba hata wanruwa mbao kweli nga tungo fungwa. Hata mruwa na haki ngu tufungwa. Kwa juwa mbiwa mwizi nrabu. Ngu fungwa. Iyoti lopande, iyoti imete akote. Shahoto heya banu mdru ya hentu wako mwari ya duwambia mdru ya zalwa. Purunku la zalwa ni purunku no. Yoti hazi. Iyoti hazi tizamba yoti hazi. Donk. Gabo wandu wa mjoka ngabo watangazaji wenji. Ikao kwa no subuti uparanono. Wandu walone numero wahe. Kwa na subuti waparanono wambi ukabono. Zila kazamba kazirendwa. Zila kazirendwa. Kwa nusubuti wa mpara wama bikaya wala wamba nai. Mrungu jore ngalezi na lokaya yika benzi Abdal Abdu Hassan. Halafabu katurungu za nono. Mimi, ikami hanza Abdala, ikami kamuanza, yuke tu usiwa pande uo. Tirungu za nono na Abdala hahazi. Wode mazuki watuzo kweli. Wode mazuki watuzo kweli. Harumi ramaha no harumi hazinu. Wode watende. Nga mstehile zina ilu uka wode mazuki. Shanti na ujua ustehi nono le kalima ya lamba ukaya. Purunku la zalani purunku. Iyo bonono. Abo ngojilindi yo maudu bahu ntende ya rumuyazi. Abo ngojilindi yo maudu njeni huambe mbi raha no hurenda purunku la zalani purunku. Ntino haba hilo nga mjua hamba tuwa jino mjumua wa ukabo ngarifunda nao na mna ya himalezi ni hazi. Zuendi zura kanzaruwa nesibamu. Gapo wenji wajao. Bonono, nga mjo ulawa, harumiazinu. Nga mjo ulawa. Bonono, nga mjo ulawa. Ketina hunu wala hula nga mjo ulawa, harumiazinu. Nga mjo enda rumuvumzi. Basi, siri jao, au heni ujo. Ngujo mwamba, nga rujo hamba ambira hanizo mwamba o. He tartibu mribelili ya ole o. Wala mrati jibia zeka, miujo hazira na fulani. Zihazimfanya osi siri jale ongri mkazane maato nga rijuwao izu. E mbabiza tartibu za kihanyumfanyo hazi. Doko abose ndika na yusempea. Nuwanrumabu ngabo arume zika uza huwa tanga za jie. Hazo ntipi ya dezika upia. Mesu yutunga msisindu arume sendika. Na mjue nrongo mrende usoniwi masuala yanu. Ekabu abu hazi artikli za kitangazaji mwonesa oka yote ya mferi ya husu ya nesendika eka watangazaji wa ili wende wa sihanangwa pula na umagozi. Hau wende wa tula na zenguo. Hau yeka wambajao. Na rijo hanza mruwa hesendika au prezidanti. Na tuhe ya yambe kahe ni mtunge huri yambe zonzao.
njemu ni kandu kwa javeza na mguwa mbihun. Uwatende, insidi heli uwafanya. Uwatende, harungaze matangazo, msidi wazi, bu uwatende, wa uwatende, ha, hanam nangrojina, tile uwajaze median linyizin. Shana rtu hamba uka duwaka harumaze radio, mbali nambali. Duwa tuengeza zinu za hajaze median linyi. Ya wurti jele udaribu nguwe hazinu. Ritijele umru hajangu tahura alishiwi, hademu anyanya asibabu ralishiwi. Shana ziri hunde, benge mjuhanyo nzipi ya mrafa nyazi. Nyinga mjuhawo kwa ye hazi ya utangaza jinu. Tido hazi nzima wajukaza hito kentu ufumumwe. Shenge ujuhabo nono. Enge ujuhabo fulani. Mjuhamu mfanyamba hazi nru hajito tindeyi. Kamjajo jamke magere gere. Mke harumaze rezo mdwede zano pulana motulana zinguo nodio wa babahani wa mzayani harumaze rezo. Uma vuto maya. Yona mna yoto hanza ke bonono abunga nzorene soka ya balabdala oleka jomba nrongoza kakweli. Ya mwamba kweli ndawe. So ngarambu wao ngaruanawe sistemu inye. Shaa ngazipuwao sheo. Ngazipuwao sheo. Bonono. Ngazipuwao sheo. Bosendika na mhozoani isine lejila hatuba. Nyoti pia. Mwenda mrendeze mbiho mwenda ungetungombo wadu watangazaji. Jele kafundi mzima wa sharabu hamba hapa arso na mwana wanro wa mita mwana wandu nitu amba de mafundi pia. Zonyu juu hambe na mna hii. Ivenge hawa kamtangazaji hamba nrungo nzima yotu juu kadu watangazaji pia. Mimi sagafu makusada ya hangu tika anza nrungozi hakuwa kuye sendika. Wakati jao, sija utide na mnayinu tuduka mjambuwe mfereji, mdoli ndia heni maha, wajofungwa mru, gemrambiyo mhoma gobali, mwili mwadu niso sikitifu hana. Sidehe liyo hata. Na mhundre solusyo, mbite, shanu tide makali mwili ambawa. Na mwishi. Chengwe la heda ula ya haki. Waringawu mfu. Na mwishi enro. Garzon roo ya ukayanga wu, wanawakomo ulisawa nwara. Baishwa wahimiliwa nilitengwe la heda ula ya haki. Warengawu mfu wafanu wawuhuzao kisiasa. Onduanu nga mwagamwajuwao uwararu. Nilipuru mku la zalwa nilipuru mku la Abdu Hassan. Nemsoche wa metro Fahan, wa metro Said Ilaref. Nemjanji wa Jibril. Onduna wao wararu wao wangu Shampa. Franchement mimi zinisikitisha swafi. Wallah. Mimi ngazinisikitisha swafi. Sha nturambua oye badurisa badurisa ani nge ngamjukua komori warangali yao wallahi nkabanda nge ula moto hamadami harumwe hazinu ika ula moto hamadami dia subuti ya renda mru purunki ya zolani purunku. Ijo kiriba kebaundu ya wandru wa komori wa ile wokaya. Imotrola ula ushashima harifa. Shayo urisa. Mrumduhazi hama nono. Mrumduhazi maha. Mrumduhazi harumwe hazimu. Huja sampanyi wandru ya namna ila. Ya, yani. Arende abdala purunku. Ha, dea. Metro elarifu. Ha sampanya fundi Jibrilu. Ya pongo johundra, gabo bandu ya wandru, walo Facebook, walo mabone, shangu wa johenda, mimi, wa utihindru, niko uonarumu wa komori. Wakati ukuhenda uparisema abone, yabanu nye mdrenge ukaya. Si wa komori rili yona tuamba emilion. Ye page ya Facebook FM ya bonewa ni 1,500,000. Anarambe wandru
wanru majana matano. Ipaji yano no ya bonewa ni wanru majana marandaru. Ongo honda hupi kumuri. Wanru wabone Facebook FM da wabone wabone shabakate la internet ya. Sham kumuri hazea namna nzima. Ikati jati ya yabanu ngamponu hansi mdutoka uyonzi nga mumdeyo wallahi ni mdadu konji yabanu haruma komante rajo ambabu sagafu wede mzee. Salu sagafu wede shiyo. Busaga wede shiyo. Abu ni mbratu johe ambe mide mzee kamdeyo fulani. Sheka mruhanji yabanu ya jeleze kimasula ya uonese nrongo za kweli ya ambe nrongo za kisabuzi uonese fikra za hahumshinzi kaunga zilinganao ne maha ulonio nena mnafalikio wao washashi wajuhele waze fikra za haho hata wao washashi wajubakarume video yambao shuma katina jokabane video inungede yao mrufulani au itoze shahiri mrufulani ye wakati wajona ze partajizu joka 500 mili walazi kejao. Halafu wa uti hindu wa huwa komori. Mesu yutuba na mfumbu watangazaji buwa komori mrangali yao. Tila nyi maraia buwa watangazaji. Wa uti hindu wa huwa watangazaji wa komori. Lukaya kapati solution ya parobu habaina ya mtangazaji na mtangazaji. Wajimana ukunupa rojua na fikira paji. Paji keno juwende ya taha fulani na fulani ya wahanti wa waili. Wamba kangari taho masulaha ya hanyuni waili. Ya paji yoku na hivi wana. Kinyume, haini paji yohenda irengeze mbizabdala ya hamba ya kode ya nono, iweze partaje eze mbizabdala kuhamba, ili nono bahe ya jojo buhangunu ya weze ya parta ya jibu ya fanyo drodoro ponsi ya abdala. Yode namna nruwa kanti, yode namna ze paji zili, yode namna osikitifu ni wamba wapa nuoka ya. Kabati mba nrongo isikite shau hamada si wanruwa mba watangazaji, au wanruwa babu harumaze rezo, huhea, Rudu hama ngabo sendika ani mkau wadzima wahe watangazaji na banuho tini hunu ngabo nda ziuma wa wanru nwa bandrongo tutindizo. Venge mimi yaonde masuila ha mimi ni yaonao izo dezenrongo mimi na nzao ni haramishe banunja mba mjo shinda nzishanje shaho heya banu neseze fikra zangu ka emakalima ya huwa wa jumasi watende harumu hazinu hauka kabati mrujo jambo kaya sagafu yeba inabdala ye maha ye mhuangu hule sinuju anja nambu kaya mimi sagafaru muhazi Sitende ya Abdala, hauka mimi 2009-2010 duwe na njia haruma hazi ya kitangaza jini. Ntujue ya Abdala. Shayabo yeye, minga nga mstehi daraji Abdala ya abu waholi hondo utangazaji. Iyo nga mstehi. Mi ustehi nono daraja mgu ya mba ukaya mgu hamrende popular. Hasomo, nono hasomo rahana mimi misagafu. Izoe kangabu wanruko uka wa harawo ya media wa zambe, tinda misagafu, nono hasumura hanami. Shabanubu wakomo uringabu wanruko odo juzi sama kestio ya mbali, huamba kweli, na huamba nrabo, na mdumenza hikma, izo tifira, muamba kweli, na muamba nrabo, na mdumenza hikma, iyo tifira ya hule. Iye difera, hauke kanono hasumwe hazinu, ngu ijuo, shaye mje wiri, usiku ngudewe mabavu, usiku hade mji, usiku hade mru, yeti defasira ya hazinu. Na iha ntendaru mwehazi, ye huijua nami, hasumwe shizungura hanami. Hasumwe shizungura hanami. Izo ndeza kweli. Shanga bupande koeka ujira hanami. Yo hajondoba nuna nka atote yao. Lupandu mrajiba. Nuhu enti inu giona shiarabu na shizungu. Ntuanza njini kentibana na betarihi ya hangu na msomo. Juwasa adungu heo jibia za kami tiso moja utifanja utisija. Vanuwa na makirtasi wangwa umavalizi ni haturie. Shanga mweneso kaya difera inrongoti de makirtasi yao ne mabumbo yao ne kamru hapa na muka mimi
mimi donko tifanja utisisite za ndongo tindiyo, ngeba kiyo ye masula hayonzima. Ekabu sagafu husomu we nankili weja umu nza hikma weja, iyo de makali mahangu njoko heyaba nrongozo wa komori izo njoka hamba. Iyo de wonesa o ye edukasyon ya hangu nuwanzaya, numsomu mru ya mbao hasomo. Ye mirongo zi mru ya rongo wa. Shanferi ya mru ya soma makayeni izo zifuhale. Izo zifuhale, izo ndi za tongeza hunu wandutao okwa jubaki biro hata kaduzinji. Pasko nge bidio zo mdu ya soma, omwe tojibali ya kibinadamu, omwe rongo za mdu kibinadamu, izo nga zinasawu wanduenji. Bayaru mwe hazi ya kitanga za jinubu wa komori, njaba mdu kwa tude zana. Shamimi hode ya mruwan, njaba ntina ude ya mruwan mwerezo. Shanja josubu tinjendra nde mru inyama, hao mbuzi, hao amjuamba mbiyafanya. Gamjuamba mbiyafanya. Ike shohidua mimiti mdea. Shahorenda mru mbe, hao mbuzi, hao paha, hao tijindri ni arumerezo. Uwote na misagafu mruna zihani. Nani usiku mru ya johishia, mruna subuti ambe kapati mna haramu, wa haramaini hamasagafu. Jajuamba mru ya mbe, hao mbuzi, hao nipo mru gozi. Tindizo, tindina mna hangu. Shazembi mri ya jofanya izo mjo hiyaba nunzambe inga mjombo. Izo dizo sababisha ko bambu ya wandu hamba kasa sagafu wa mrungu wa heli wanzao dizo. Hawkamu ili wakamu kumuri ya mbeuza kweli yetu amba mri ya mjewiri. Wenge kwezi sindika ya watangazaji ndiyo kumor. Mastehi ya hangu na nyi. Shani matende harumu hazinu kamtsurenesa mchezo boneso. Nyide mbonao, nga mshanjeo, kama tu shanjeo mfirahani, shabwe ni mtuna tubakari medro tahe. Usiku fulani ya joko mea fulani, mimi amtamba dami, iyo mpapi yo miduhi yaba nne haba. Ika mdungo nzo eshiye top sekre, mtuna tunjia mnanrongo wa kihangu. Njamba mbra tambe nafanya, mtuna he Facebook yambe, ba mimi nejua zamra mjo hamba. Shamitu dutu zamra sheri, mitidoda mru, mi haba mzo mru ya renda. Mido haba kamru hanji ya rumale bavu, lambo nkubelo de bavu la hanku. Hambo msasa udungu ambu arumwe mabavu. Mru ya de ya mabavu wa umji. Hamani izo nono ya parambe nsansi ya kodi hemba jini. Hajoshia, wakwa hajoshia, do siku mwadu ambu kaya. Nono, hakika kweli ya uplane, hau nono hahana mabandi, au umnono yu juandro sirkalini. Ambese kula jujanzai, shwa suku uo. Video kejajo kanzima, kazi jajo kambili, kazi jajo kandaru, kazi jajo kane. Gamu mlavioni. Kazi jajo kandaru wa wune. Ika hatu suuti o tero kefu wa ute unotabasamu wa nono. Nejama nono. Wapiro harumaze rezo uenye mazi. Heli wanzao. Mruna kome. Mruna kome. Sihamara. Dele pavula mwanku lode la bafunapu. Wanincha mamdu ya deemba jina mtu jibiwa. We wa shila we dimania. Wa mahame. Minti na ujibiwa. Heni bavu jodezi wanti na ujibiwa. Shai jokiri ni hena mbenga nuwa niyo bavu. Wasa wariduwa juhu wajua ntahe. Hauka mkomori ekangwa nzoe ukewewe manziwa hoso ni mkomori mrende nai. Ya mungo joka manziwa hoso ni mruola wa mrenda nai. Hauka inu wakate tudamba we mrenda nro. Weto kashiba horoho juha he. Mrende mkomori nai weto kashiba. Shidomka. Kano subuti ya uteze. Shika humrende zema. Abo hanza ya ulibe nai. Venge abo mimi bavutu ajile zingarwa. Kamda juona. Rejuhamba zombi. Tijuhamba zombi. Kale bavutu ajile zingarwa. Shamrena subuti. Afumbwe mbwa nkuu. Deheni mtangaza juju kwa hanza. Tinono bae. Na wanadongo jigereherewe da wandu. Simamba ene video kejaju kanzima. Kazi jaju kambili ya undaro. Apo ajo helelea. Hajoka iho aduhamba, siye ni mradopo ewe. Mungu ajela watangazi ajo wenji, simabane keshi mlao ni wato hukuma harumaye sindika inu, wato hukuma ya mtangaza jurengewa, simabia nukaya, emana wato hukuma nzima ya mtangaza jurengewa, wanuandruwa baba iha, wandowe mea 5,000 weta kredi, kwa aduhamba sisi mruya simbwa uzunguza ya hundu 5,000 hata kredi. Porono ondo wa wemea, wehundra krediwe tia, ngojo sirifanyo hazi. Mitu dofanyo hazi biro,
nsule wa direktori fulana jan libe au sirikali fulani jan libe tsualewa tsikaradionga zijaru mwa mahatimi zimiraru mine tsinoho etabia ya karadionga zijo wakati huo ntusha kabazi change shadu wakati huo tsijitenge ikamru hajitenge ngufanyo hazi hemba mhono hahe ngulo hena mna nyezi mkusudia mduka doka mjewiri kakamtada samu kado dawandu wato hundra mbungufu mmezi mduko yeye hatirasio hohea mpaka ule juwali helitwe hata maudu noshao ngea jopa hundra rali jana wade mduko yeto kamtada samu armahini mbabahani kado yali aini tengwe ni ya kukai abwele uri kurungu za wangazi jabo sindika na mtuwe uwanruwayi walo haruma uwatangazaji walo yabo mwamba wode kina harume sendika mwatowe ya watike ya wadumpa nyinyi mlone sheo mjuawe hazahanyu mliwa harume sendika minga mkubala mstehi uwanruika ongo wawo harume sendika ujue hazao wote watabasamu kwa doda wandu shanga po uwanruwangabi harume sendika iyo uwa jewiri ngwabali yawe karte ya hanyu erandaniyo na mrengezi hadhari za hanyu. Ibanu mkonti wakitangaza jirahanuo da uu. Ibanu faide huwa tangaza juka wadzima da ba. Mkawati masula hatu kwa uyonti. Shonde shiribabu saude zipaswa hoze hitwa. Tukamle. Tukamle. Ibarua hangu. Imesaji hangu. Irisala ya hangu ikanzima. Isindika na mtundendro. Zendongo ikaono nungu zambo. Nono nongi harume sindika. Nono nge harume sindika zabari watu sanksyon. Zabari watu namna yokaya. Ema rengwe hamadu ze WhatsApp zabulo za huwa tangazaji. Nono nge zabari watu hukuma. Ya heze tuabia. Tindabo yokabdala. Shana mweshele ba nono hazingarale bavulambaji nentuansi huu. Nono hazingara mji nentuansi huu. Nono toi henu wakatele nabdala. Mungwa jela dayen nabdala wahana drodero ponzi. Shema bavu ya hatu. Eapo juri wangar tsungura nsata sandai. Tungu wako, nga mjokanga wanruwa jambu kati da nono, njamdea, walanti mhara, ikati kanzani ide nono ntu jokati hapa nuti mdea, mimi tili kine babiza wanruwa dongo ro wanru, nu wanruwa dongo ria bahari nono wahana mabandi, bahari nono hana tijindrini, inshallah na kane bengu hata tijido dendrini, de sekurite ya Marekani, weti de mru, mimi uka uraha, bengu tijindobi, ikahari denai mamju hawa nmitu juhamba. Bingo tijundo ba mitu jwabano nabe. Ya buka ngeena namna yupanga wandu. Na linde hatosu kunjo humdea. Awuye eka nkwanzo ni mdea na tuhamba. Na tuhea ni vumbu wa wande mito jofa na gradurupo nzaiti na humdea. Amjwamba nrongo za hae umbiza uja. Shanti na uhavano na beye inyama yembuzi. Au nidoa mza. Au mjimtu kufuwa ikoni. Zoti kweli. Zoti kweli. Zoti zuna jwabano nabe. Tonka po he ni mru. Na jwe zo heli yeye ndao. Nizu yare ndao. Siwasari bakiri linde izijao ribakiri linde antuka amtaho sama heni ndrongo ikao tsambaban sha video yinu mimi sagafuke jani jibi hata makalima baban garjon roya ukayanga bo wana wakomori sawan wara baisha wahimiliwa nilitengwe la hedaula ya haki warengao mfu wafanu wa uhuzao kisiasa. Unwanu nga mwajuwao uwararu. Nilipuru nku la zaula nilipuru nku la Abdu Hassan. Nilipuru nku la zaula nilipuru nku woye. Nemsoche wa metro Fahan, wa metro Said Ilaref. Ni mjanji wa Jibril. Wandunda wao wararu wa udo wangu. Shampa. Warawa ya ukaya nguanzao wa onenti inu. Ikihedamu. Warengele suala. Lahu mfu wafanu. Liketasadabu. Lamtodamu harumainti haki.
wanduda wao